Leo mimi nataka tukubaliane na watu wa Vitengeni, na watu wa Ganze, na watu wa Kilifi, ya kwamba safari hii hatuwezi kucheza siasa ambazo ni siasa ambayo haizingatii priority na umuhimu ya wananchi wa kawaida. Na waulizeni watu wa Vitengeni na watu wa Ganze, nyinyi kwa maoni yenu mnataka tuendelee na maneno ya mamlaka na vyeo ya viongozi, ama mnataka tushughulikie mambo ya wananchi kwanza? Mnataka tushughulikie mambo ya wananchi kwanza, sivyo? Ndio mimi ninasema hivi nikisimama hapa Vitengeni, hapa Ganze, hapa Kilifi, ya kwamba wale wadosi wanaendelea na kutusumbua kutuambia tubadilishe katiba. Mimi nataka niwaambie my friends, hiyo katiba mnasema tubadilishe, ati tuongeze mamlaka ya rais, ati tuongeze vyeo ya viongozi, ati tuongeze mamlaka ya kugawana, hiyo mradi wacha ingoje. Hapa chini wananchi wanataka mambo yao yashughulikiwe kwanza. Hapa chini mambo ni tofauti. Hapa chini wananchi wanataka tuzalishe chakula, tuwapatie mbegu wakulima, tuwapatie mbolea wakulima, tuwatafutie maji ya kunyunyiza mashamba yao, wazalishe chakula, tufukuze njaa, tuweze kuwa na chakula, na tumepunguza gharama ya kuishi katika Kenya yetu hii. Watu wa Vitengeni, tunakubaliana? Mimi nataka niwaulize maswali machache. Mnataka tubadilishe katiba wa viongozi wapate vyeo na mamlaka, ama mnataka tubadilishe uchumi mwananchi apate chakula kwanza? Mnataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Mnataka tubadilishe katiba ama mnataka tubadilishe uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza nione kwa mikono, wale wanasema tubadilishe uchumi. Mimi nawauliza, mashindano leo ni kati ya wale wanaosema tubadilishe katiba, tutoe mamlaka kwa rais zaidi, tuwaongezee, tuongeze vyeo ya viongozi, tuongeze mamlaka ya watu kugawana viongozi, na sisi tunaosema ile ya muhimu wakati huu ni tubadilishe uchumi, nasema lazima nikija kwenu kuwasalimia at least nibebe unga kidogo. Najua kuna mpango wa serikali ambayo inasaidia wananchi, serikali ya county iko na mpango yake, serikali ya kitaifa iko na mpango yake. Hii niliyoleta hapa ni chakula niliyotoa kwa mfuko yangu mwenyewe. Na vile nimeona, na vile mheshimiwa wenu amesema, huyu mungwana vile anawatetea, mimi nitaongeza chakula ingine, nitampatia hapa shilingi milioni moja ingine.